say hallelujah. Amen. My goodness, am I excited to be here. Turn to your neighbor and give them a high five and welcome them to the program. How is God today? Amen. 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 How are you worshiping today? How are you doing today? Are you blessed? Hey, musicians. Are you alright? Because I'm. No, musicians, you respond by doing something. I don't know if the others have gotten a hint, but I don't know. How are the musicians on that end? Are you all right? Wow. It is such a blessing to be here today. God has facilitated this miraculous here. Greetings from the brethren in Geneva. Salam to our Pedro Geneva. Hallelujah. The friends, the church in Geneva passes their love to you greatly. Marafiki, kanisa la Geneva, na wapa salam sa upendo muno. But I am excited to be here. Lakini nafurahi kuwa hapa. Wow, trying to find where to take off. Ninatafuta mahali pa kuanzia. Looking for the runway. Amen. Amen. Every time I come to Destiny Explosion Conference, God starts something in my spirit. Praise the Lord. Kila wakati ninapokuja kwa Destiny Conference, kuna kitu mpya Mungu huweka moyoni mwangu. Because one of the greatest things that a man can do, maana mojawapo ya vitu kuu ambazo mtu anaweza fanya, is to fulfill their destiny. Correct. The world needs you to fulfill your destiny. The kingdom needs you to fulfill your destiny. Your family needs you to fulfill your destiny. So when we get lost in the processes of religious worship, and we cease to pursue the reason why we were sent here in the first place, then we have missed our entire purpose of being sent. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Come to your neighbor. Tell them God needs you to fulfill your destiny. He is invested in you fulfilling your destiny. When you deal with investors, when you deal with investors, they follow very closely where their investment lies. Because they want to protect it. Hallelujah. Are you here? Yes. I'm getting ahead of myself. When you deal with an investor, when you deal with Warren Buffett, a man who has put not millions but billions in businesses, he monitors the stock market so that it does not jeopardize his investment. Investors can call a president and tell him to behave. Oh, you're not here. How's it going?
when Kenya was about to burn some years back, there are people who have invested in this country. They have come from their lands. They have put billions into the Kenyan health system. They have buildings. They have schools. They have businesses. They call their presidents. And their presidents called our president. And they said Kenya cannot burn. Kenya, we cannot afford Kenya to burn. Because we have an investment. So peace must be achieved. Because we are investors. Do you know that God is an investor in your life? I'm trying to find a landing spot. When we read the book of Ephesians, many times we're excited about our inheritance in God. We shall walk on the streets paved with God. We will sing hallelujah. Hosanna. We shall bow before the throne. That is true. But do you know that the Bible talks about kile Biblia inasukumuza utajiri of the glory wa utukufu of the inheritance of God wa urithi wa Mungu among the saints katikati ya wateule. God is waiting to inherit something from you. Mungu anangoja kurithi kitu kutoka kwako. God is actually waiting for an inheritance among the saints. Mungu anangoja urithi kutoka kwa wateule. You cannot disappoint God. Hawezi kumvunja Mungu moyo. I say tell your neighbor you cannot disappoint God. Jirani yako hawezi kumvunja Mungu moyo. Turn to another neighbor, tell them don't disappoint God. Geukia mwingine usivunje Mungu moyo. God will shut the mouth of lions if it will protect his investment. Mungu atafunga mkinyo ya simba kama God will make fire and able to burn. God will make water refuse to allow you to sink. If you carry his investment. Maji atakosa kukumeza kama unabeba uwekezaji wa Mungu. See Jesus walking comfortably. Tunaona Yesu akitembea akiwa bila wasiwasi. I don't see him praying for the water not to overcome him. Sioni akiomba maji yasimfunike. Did you see him pray? Ulimuona akiomba? Ask your neighbor, did you see him pray? Niuliza jirani, uliona anywhere in the Bible? Katika Biblia. For him to walk on water. Ili atembee juu ya maji. Did you see him pray? Ulimuona akiomba? If you can become a heavenly investment location. Kama unaweza kupatikana kama sehemu ya uwekezaji wa mbinguni. If your life can be an address. Kama maisha yako yamekuwa kama pahali where divine investments are considered safe. Ambapo uwekezaji wa mbinguni unaonekana kuwa salama. Half of your battles are over. Vita vyako nusu yake vimeisha tayari. That's my word. Oh, friends, are you hearing me? Marafiki mnisikia? It is not how much you go to church. Si kwamba unaenda kanisani sana. You can be going in empty and coming out empty. Unaweza kwenda kanisani bure unatoka bure. How many years will you continue doing that? Utafanya hivyo miaka mingapi? How many times will you go into a kesha empty and come out empty? Miaka mingapi utaenda kesha bila kitu unatoka bila kitu? No, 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 no. Hapana. As a bride. Kama bibi harusi. As a bride. Kama bibi harusi. We should get to a time. Inafaa ifike wakati. Where when we spend time with the bridegroom. Kwamba tukikaa na bwana harusi. We should walk differently after that. Tunachoka tukitembea tofauti. I don't know who I'm talking. Sijui nanena na nani. By the time we are through with the bridegroom. Ukimalizana na bwana harusi. We should walk differently. Lazima mtoke ukitembea. When a woman is pregnant. Mwanamke akiwa na mimba. She is not concerned about fashion. Huwa hajali mambo.
Unasikiza watu wa Mungu. Oh, we need to get started in an orderly fashion. Zima tuanze kwa mpangilio. Can we put our hands together for the worship team? Tupigie worship team makofi. And the musicians. Na waimbaji wana miongo pale. If you may have your seats. Basi mnaweza kuketi. Isaiah chapter 28. Isaiah sura 28. I will teach shortly. Nitafunza kwa kifupi. And then I will open the heavenly stock exchange. Alafu nitafungua soko la kubadilishana na mbinguni. I said I will open a heavenly stock exchange. Nitafungua soko la kubadilishana na mbinguni. Because there are treasures that are looking for where to be located. Kuna hazina zinatafuta ziende wapi. I don't know if there are worthy grounds here today. Sijui kama kuna ardhi ambayo imejiandaa hapa. Apostle, may I borrow your Bible? Basi apostle, wacha niombe Biblia yako. Thank you, sir. Asante. Isaiah chapter 28. Isaiah sura ya 28. And I want to read verse 10. Nitasoma mstari wa 10. We will take two main portions of scripture. Tutachukua masomo mawili ya maandiko. And the Lord will help us from there. Bwana tusaidie kuendelea kutoka pale. So Isaiah chapter 28 verse 10. Isaiah sura ya 28 mstari wa 10. What does the Bible say? Biblia yasemaje? For precepts must be upon precepts. Kwa maana ni amri juu ya amri. Precept upon precept. Amri juu ya amri. Like upon line, kanuni juu ya kanuni, line upon line, kanuni juu ya kanuni, here a little and there a little, huku kidogo na huku kidogo, for with stammering lips, la bali kwa midomo ya watu wageni, and another time, kwa lugha nyingine, he will speak to these people, atasema na watu hawa, to whom he said, ambao aliwaambia, this is the rest. Hii ndio raha yenu. With which you may cause the weary to rest. Mpeni raha yeye aliyechoka. And this is the refreshing. Na huko ndiko kuburudika. Yet they would not hear. Lakini hawakutaka kusikia. First Peter chapter 1. Second Peter chapter 1, sorry. Petero wa pili sura ya kwanza. Second Peter chapter 1. Kitabu cha pili cha Petero sura ya kwanza. Bible says, Biblia inasema, from verse 1, kuanzia mstari wa kwanza, Simon Peter, Simoni Petero, a bond servant and apostle of Jesus Christ, mtumwa na mtume wa Yesu Kristo, to those who have obtained like precious faith with us, kwa wale waliopata imani moja na sisi, by the righteousness of our God and Savior Jesus Christ, imani yenye thamani katika hali ya Mungu wetu na Mwokozi wetu Kristo. Grace and peace be multiplied to you. Neema na iwe kwenu na amani iongezwe. In the knowledge of God and of Jesus our Lord. Katika kumjua Mungu na Yesu Bwana wetu. As his divine power has given to us. Kwa kuwa uweza wake wa uungu umetukirimia. All things that pertain to life and godliness. Vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa. Through the knowledge of him who called us. Kwa kumjua yeye aliyetuita. By glory and virtue. Kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. By which we have been given to us exceedingly great and precious promises. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani. That through these, ili kwamba kwa hizo, you may be partakers, mpate kuwa washirika, of the divine nature, wa tabia ya uungu. Through these, kwa hii, you may be partakers, mweze kuwa wapokezi, of the divine nature, wa hali ya kiungu. Having escaped, kiwa mmeponyoka, the corruption that is in the world through lust, uovu ulio katika dunia kwa sababu ya tamaa. But also for this very reason, naam, kwa sababu hiyo hiyo, giving all diligence, mkijitahidi sana, add to your faith virtue, katika imani yenu tieni na wema, to virtue knowledge, na katika wema wenu maarifa, to knowledge self control, katika maarifa yenu kiasi, to self control perseverance, na katika kiasi chenu saburi, to perseverance godliness, na katika saburi yenu utauwa, to godliness brotherly kindness, na katika utauwa wenu upendano wa ndugu, and to brotherly kindness love, na katika upendano wa ndugu upendo. If these things
and yours. Maana mambo hayo yakiwa kwenu na kujaa tele. And abound. Na kujaa tele. You will neither be barren nor unfruitful. Yatawafanya ninyi kuwa si wavivu wala watu wasio na matunda. In the knowledge of our Lord Jesus. Kwa kumjua Bwana wetu Yesu Kristo. Hallelujah. Hallelujah. These are the two main scriptures that I want to read today. Hayo ndio maandiko mawili ambayo tungependa kusoma leo. And I want to speak to us about a message I've entitled Keep Believing. Ningependa kushiriki nanyi katika ujumbe nimeuita endelea kujenga. Tell your neighbor keep building. Mwambie jirani yako endelea kujenga. Tell your other neighbor keep building. Mwambie yule mwingine endelea kujenga. Don't stop. Usiache. Don't stop. Usisimamishe. Don't get tired. Usichoke. Don't put a pause on it. Usikomeshe kidogo. Don't take a holiday. Usiende likizo. Don't go on vacation. Usiende kutulia. I don't mean don't go on natural vacation. Si kwamba tukupumzika kwa kawaida usiende. I mean don't go on a spiritual vacation. Lakini kiroho usiende likizo. Can I hear an amen? Amen. Amen. Can I hear an amen? Amen. Amen. The Bible says in 2 Peter. Biblia inasema Petro wa pili. The portion that I have read. Sehemu ambayo nimesoma. That there is a list of things we need to add. Kwamba kuna vitu tunafaa kuongezea. Having given us the introduction. Tukiwa tumepewa utangulizi. That Peter is addressing brethren in the body. Ya kwamba Petro anazungumza na wapendwa katika mwili wa Kristo. Those who have obtained like precious faith. Wale ambao wamepokea imani sawa ya thamani kama sisi. Not addressing heathens. Hazungumzi na walimwengu. He's not addressing sinners. Hazungumzi na wenye dhambi. He's not addressing nominal Christians. Hazungumzi na Wakristo baridi baridi. There is a preciousness to the faith. Kuna dhamana katika imani. That he has decided to distinguish. Ambaye ameamua kuwatenga. His audience kwa. Wale ambao wanazungumza na. He didn't just say that those who have attained faith. Hakusema wale tu wamepata imani. He said those who have attained like precious faith. Lakini anasema wale ambao wamepokea imani sawa nasi yenye dhamani. Faith becomes precious. Imani inapata dhamani. When it is tested. Wakati imejaribiwa. When it is refined. Wakati imesafishwa. When it is purified. Wakati imeoshwa. When it is sanctified. Wakati imetengwa. Otherwise. Lakini sivyo kwa hivyo. It is fully possible. Inawezekana. For you to go through life. Kupitia maisha. For you to go through ministry. Kupitia huduma. Assuming that you have faith. Ukifikiri kwamba una imani. And all you have is mental agreement. Na kumbe ni kukubaliana tu na mawazo yako. You just mentally agree with the Bible. Umejishawishi tu kukubaliana na Biblia. Because it makes sense. Kwa maana ni kama inasema mambo sawa. Because it sounds motivational. Ni kama inakutia moyo. I usually tell my sons in the faith. Huwa nawaambia wanangu katika imani. That I am not encouraging you. Ya kwamba mimi sikutii moyo. I am telling you the truth. Mimi nakwambia ukweli. We have been encouraged beyond our own good state. Tumetiwa moyo hadi tukaharibiwa. We have been encouraged until we are confused. Tumetiwa moyo mpaka tukachanganyikiwa. We are encouraged when we are sinning. Tumetiwa moyo wakati tunaendelea kutenda dhambi. We are encouraged when we are weak. Tunatiwa moyo kumbe ni wadhaifu. When you are weak. Wakati wewe ni mdhaifu. What you really need. Kile unachohitaji. Is a shot of energy. Ni sense. Chanzo cha nguvu. Because most of us know. Maana wengi wetu tunajua. We know what we need to do. Tunajua kile tunafaa. But we don't have the strength. Lakini hatuna nguvu. Something has happened to us. Kitu kimetufanyikia. We have been ambushed by discouragement. Tumetokezewa na kuvunjika. We have been ambushed by failure. Tumevamiwa na kuvunjika. We have been ambushed by delay. Tumevamiwa na kuchelewesha. And we can't find the way out. Na hatujui njia ya kutokea. What you really need. Kile unachohitaji. Is not a verbal encouragement. Si maneno ya mdomo ya kutia moyo. When you are in a fight. Wakati uko katika vita. The best person to encourage you. Mtu wa kukutia moyo bora zaidi. Is a person who comes and gives your enemy an uppercut. Ni mtu anaambia anakuja na. That is good encouragement. I said that is good encouragement. Hiyo ni kutia moyo bora. Some of you are still looking at me. I'm not sure you are ready for me this. Ningine sijui kama mmejiandaa kweli kulipokea. I have come to begin a holy riot in this house. Nimekuja kuanzisha maandamano. Hallelujah! Hallelujah! We cannot be spectator. Hasiwezi kuwa mashabiki. When our destinies are falling apart. Wakati mpango wa Mungu kwa maisha yetu unapofunguka. When the enemy is roaring like a lion. Wakati adui anavuma
There is a sense of helplessness. Kuna hali ya kujisikia hawezi. That the church has lacked. Ambayo kanisa imepata. Which is completely ungodly. Ambayo si ya kiungu. It is completely ungodly. Kabisa si ya kiungu. Many of us, wengi wetu, we imagine, tunafikiri, that it is humble, ati kwamba ni unyenyekevu, to sit and suffer, kukaa na kuumia, under what God has already declared, tayari Mungu akiwa ashatamka, as defeated, kama kushindwa. We think it is humble. Tunakaa tukifikiria hivyo ni unyenyekevu. Because if we start fighting, we look arrogant. Kwa sababu tukianza kupigana vita, tunaogopa tutaonekana wenye kiburi. Are you there? Uko. Let me try over here. Are you there? Acha nijaribu upande huu. I'm enjoying myself already. Amen. I enjoy. I came with my own amen. Nimekuja na amen yangu. If you don't give me an amen, I have my own amen. When things ambush you, wakati mambo yamekutokezea kwa ghafla, you don't need people who come and appeal. Hauhitaji watu wanakuja kubembeleza. And beg God to help you. Na kuomba Mungu tafadhali usaidie. You need people who can decree things. Unahitaji watu wanaoweza kutamka mambo. Na jambo linadhibitishwa. You need people who get angry with your situation. Unahitaji watu wanakasirishwa na hali yako. They rebuke devils. Wanakemea mapepo. They release angels. Wanaachilia malaika. They bring their anointing. Wanaleta upako. They remove money and give it. Wanatoa pesa kama ni pesa ya kiroho. They carry you physically if you need it. Wanakubeba kwa kama unahitaji. They don't talk pure. Si kwamba wanasema tu maneno. And they don't leave until you're on your feet. Na hawakuachi mpaka usimame. Did you hear what I say? Umenisikia. They don't leave until you're on your feet. Hawakuachi hadi usimame tena. Let me get back to what I'm supposed to preach. Wacha nirudi kwenye mahubiri. The Bible says, Biblia inasema, we have received exceedingly great promises. Tumepokea ahadi kubwa zaidi. Why do the promises of God stand? Ahadi za Mungu zinaanzia wapi? Why do they stand? Zinasimama wapi? Why? Kwa nini zinasimama ama zinadumu? God never changes. Mungu habadiliki. Please just listen and follow me. Unisikize na unifuate. There's somewhere I want us to go to. Kuna pahali ningependa twende pamoja. God is not a man that he should lie. Mungu si mwanadamu kwamba adanganye. There is need for raw faith once again. Kuna haja ya imani iliyo mpya. In the body of Christ. Katika mwili wa Kristo. We need to go back to faith. Tunahitaji turejee katika imani. That has feet. Imani yenye matendo. I say faith, imani that has teeth, yenye ina meno, to bite, ya kuuma. Hallelujah. Not faith that only barks. Sio imani ya kuweka tu. Not faith that is only barking. Sio imani ya makelele. But a faith that has a bite. Lakini imani yenye kuuma vizuri. And I want to help contribute to going there. Ningependa kuchochea hiyo imani. The Bible says, Biblia inasema, the promises of God, ahadi za Mungu, they are yea and amen to Christ. Ni ndio na amina kwa Kristo Yesu. The promises of God, ahadi za Mungu, they are weapons of our warfare. Ni silaha kwa vita vyetu. Paul writes to Timothy. Paulo anamwandikia Timotheo. He doesn't wait a good fight. Anamwambia pigana vita vyako. According to the promises you have received. Kulingana na ahadi ulizopokea. He is telling him. Anamwambia that the promises of God, ambazo zinalingana na mazingira yako. The Bible says, Biblia inasema, that by these promises, kwamba kwa ahadi zake, we become partakers, tunakuwa washirika, of the divine nature, wa hali ya uungu. By these promises, kwa ahadi hizi, men, watu, with no more limitation, ambao wanaweza kupigwa kama ida, and women, watu kwa waume, with no more limitation, ambao wana hali za kawaida zinaweza kupigwa kama ida, ambao wana chanza, ambapo mtu anakusema ni mdia brother. Tumejua wewe
That cannot be okay.
We need to cash our check. Lazima tupeleke cheki kwenye benki. We need to cash our check today. Lazima tupate pesa kupitia. Are you hearing me, friend? Unanipata marafiki? By the divine promises, kwa ahadi za kiungu, we have been given an opportunity to partake. Tumepewa fursa ya kushiriki. Of our divine nature. Katika hali ya kiungu. Not of church activity. Si mambo ya kanisani tu. This is not about denomination. Hii si mambo ya dini. This is not about where you come from in terms of the local congregation. Hata haihusiani unatoka kanisa gani kule nyumbani. Divine nature. Hali ya kiungu. Is available. Inapatikana. Through the avenue of divine promise. Kupitia kwa njia ya ahadi za kiungu. But why do we never? Lakini kwa nini tunatenda kazi sana? And we can't apprehend. Tunachoka lakini hatuipati. The Bible says. Biblia inasema. It is not good. Si vyema. For the soul. Nafsi. Kwa nafsi. To have vain without knowledge. Kuwa na hamu ama tamaa bila maarifa. It is not good. Si vyema. From today. Kuanzia leo. Our zeal must be based on understanding. Kujitolea kwetu na kutamania kwetu lazima kujengwe katika maarifa. I want to take you through 8 quick things. Ningependa tukupitie mambo manane kwa haraka. And then we will have, I don't know what to call it, but we shall see what it shall be. Wacha tutaona kile tutapata baadaye. Amen. Amen. We shall see what it shall be. Tutaona itakavyokuwa. The name doesn't matter. Amen. Jina haijalishi. It is the result that matters. Ni matokeo ya muhimu. Hallelujah. Hallelujah. The Bible says by this we become partakers of the divine nature. Biblia inasema kwamba kwa hizi ahadi tunakuwa washirika katika hali ya uungu. Creation is waiting. Maumbile ama vilivyoumbwa vinangoja. For the manifestation of the sons. Kwa kudhihirishwa kwa wana wa Mungu. It is waiting. Inangoja. Not for the talk. Si mazungumzo. But for the result. Lakini matokeo. For the result. Matokeo. From men of God. Ya watu wa Mungu. From young men. Kwa vijana. From women. Kwa wanawake. From lay people. Kwa watu wa kawaida. It is waiting. Inangoja. For a certain manifestation. Kwa madhihirisho fulani. The Bible says. Biblia inasema. In the portion we have read in Peter. Katika kipande ambacho tumesoma Petro. If these things dwell in you. Ya kwamba kama haya mambo yatakuwa ndani yenu. You will not be barren. Basi hamtakuwa wale ambao wasiyo na fruitful. Na pia hamtakosa mazao. I want to be a tree. Basi mimi ningependa kuwa mti. That the branches are so full of fruit, the branches are almost breaking. Mti wenye matawi yaliyojaa matunda karibu matawi yanakatika. Are you hearing me? Oh, nasikia. Like the grafted mangoes in Ukambani. Kama yale maembe ya grafting kule Ukambani. It is this tall but it has mangoes until you cannot believe it. Mwembe ni mdogo tu lakini maembe huwezi kuamini kama yameshikiliwa na mwembe. You need to be loaded with fruitful. Lazima uchawe na matunda. Because God is waiting. Kwa maana Mungu anangoja. For your fruit. Kwa tunda lako kupata. So that he can silence the mouth. Ili anyamazishe midomo of unbeliever. Ya wale wasioamini. He can silence the mouth. Anaweza kunyamazisha midomo. Wale ambao ni silence the mouth. Anyamazisha midomo. Those who despise scripture. Wale wanadharau maandiko. We have reached a time. Tumefikia wakati. That empty arguments will not do. Ya kwamba mabishano ya bure tu hayataweza. Demonstrate result. Lazima uonyeshe matokeo. Can I hear amen? Is there amen? And when Peter writes. Wakati Petro anaandika, he says there are certain things that need to happen. Anasema kuna mambo yanafaa kufanyika. For you to be fruitful. Ili wewe upate kuwa na mazao. For you not to be barren. Na ili usiwe tasa. These are the 8 things I want to emphasize. Hayo ndio mambo ningependa nitilie mkazo, mambo manane. He lists them in a very interesting order. Anaeleza kwa mpangilio mzuri unaopendeza. He says to your faith. Anasema kwa imani yenu, act. Ongezeni. Let me stop here for a moment. Wacha nisimame hapo kidogo. Many of us don't like art. Wengi wetu hawapendi kuongezea. We don't like art. Hatupendi kuongezea. The thing we had in the beginning. Kila kitu tulipata wakati wa mwanzo. Is the same thing we have up to now. Ndio kitu tumeshikilia hadi sasa. It is only Jesus Christ. Ni Yesu Kristo. Who is the same yesterday, today and forever. Ambaye ni yeye yule jana, leo na milele. If you are the same yesterday, today and forever. Kama wewe uko vile vile jana, leo na milele. Something is wrong with you. Kuna kitu kimeenda mrama na wewe. Amen, brother Roman.
something is wrong with you. Kuna kitu kimeenda mrama nao. Every time you get knowledge, kila wakati umpata hekima, you must be transformed. Lazima ubadilishwe. The Bible says, Biblia inasema, we are being transformed. Sisi tunabadilishwa. From glory to glory. Utukufu hasa we behold. Tunapotazama. As we behold. Tunapotazama. If you are not being transformed, kama ujabadilishwa, it means the glory you are looking at is the same. Inamaanisha unatazama utukufu ule. Because the Bible says we are being transformed. Maana Biblia inasema tunabadilishwa. Not we will be transformed. Si kwamba tutabadilishwa. Not we are being transformed. Si kwamba tulikuwa tunabadilishwa. Tunabadilishwa. It is present continuous. Ni sasa na kuendelea. Somebody should meet you. Mtu anafaa kukutana nawe. And ask what is different about you. Akuulize nini tofauti nawe. Hallelujah. Are you hearing me? Unanipata? You need to be able to surprise. Unahitaji kuwa wa kushangaza. People who have not seen you for some time. Watu ambao wamekaa muda bila kukuona. Some of them should not identify you. Wengine hata hawafai kukutambua. They should not identify you so easily. Hawafai kukutambua kwa urahisi. Oh, are you hearing me? Unanipata? Hallelujah. Some of them are used to meeting you walking on the road. Wengine wamekuzoea kukutana nawe barabarani. Next time you need to offer them a lift. Ile mara nyingine mnakutana mnawapea lift. I don't know who I'm talking to. Sijui nasema na nani leo. I said somebody deep in their spirit they will be ready for a fight. Mimi kama mtu atakaye. How can the enemy keep you? How can the enemy keep you? Adui atakuvuka. You carry the Father. Unabeba mama. You carry the Son. Unabeba mama. You carry the Holy Ghost. Nafikiri walitaka kumweleza mambo ya msalaba. What do you think they wanted to talk
to him about. Tell your neighbor civilian affairs. That's what they wanted. They wanted a civilian discussion with someone who is a general in the kingdom. I am not saying this flattering. Sisemi hivi kuwadanganya kama kuwa. When he stood before Pilate. Aliposimama mbele ya Pilato. Told him, listen. Skiza. If I wanted this situation to change. Alimwambia Pilato kama ningetaka hii hali badilike. Na badilika. There are angels on standby. Kuna malaika wanangoja. They are waiting for a command. Wanangoja amri. There are angels on standby. Kuna malaika wamejiandaa. Jesus says something. Say something. Ndiye Yesu akisema kitu wanangoja. Malaika huwa hawajibu kubembeleza, wanajibu wakiamrishwa. Have you found anywhere where an angel responded to a plea? Ulishaiona mahali ambapo malaika aliitikia kubembeleza, tafadhali njoo. They are not wired like that. Wao hawajaomba hivyo. By the promises, kini kwa ahadi, we become partakers. Tunakuwa washirika. I don't know, I need to emphasize this thing. Nafanya tulie mkazo hili. Because we think the promises are things for us to say. Maana tunafikiria so ahadi ni comforted in suffering. Ati ni mambo ya kusema tujitulize. No, the promises are blueprints. Lakini ahadi ni jambo la how to break out of prison. Na kuonyesha njia ya kutoka katika ugumu. How to scatter an ambush. Njia ya njia ya kushinda jeshi. On how to break loose out of sickness. Njia ya kutoka katika ugonjwa. How to break loose out of poverty. Njia ya kutoka katika umasikini. How to break loose out of loneliness. Njia ya kutoka katika upweke. How to break loose out of limitation. Njia ya kutoka katika kufinyiliwa. The promises are blueprints. Ahadi ni njia. Read them like an architect. Imeandikwa na read them like somebody who's trying to build something. Kama mtu ambaye ni mjenzi wa kitu. They tell you where certain things need to go. Zinakwambia mambo fulani yaende wapi. They tell you what you have access to. Zinakwambia kile ambacho umepewa tayari. And when you act on them. Na ukifanya kazi kulingana na faith, katika imani. Heaven is obligated. Mbingu inalazimika. It is obligated. Inalazimika. To move on your behalf. Kutenda kazi kwa niaba yako. That's why Peter writes and says. Maana Petro anasema. He begins with the benchmark to your faith. Anaanza kwa jambo la imani. To your faith. Kwa imani yenu. Let me tell you friends. Waambie wapendwa. God is not a man. Mungu si mwanadamu. God is not a man. Mungu si mwanadamu. That he should lie. Kwamba adanganye. I don't know what promises you have gotten tired of. Sijui ni ahadi gani umetegea. Many of us have promises that God spoke to us. Wengine walipewa ahadi na Mungu. And we left them. Na tukaziachilia. Because the losing was taking too long. Maana ilikaa inakawia sana. We have waited for 5 years. Tumengoja miaka mitano. Nothing has happened. Hakuna kitu kimefanyika. So we have Ishmaels. Hivyo tuna maIshmaeli. Our homes are full of Ishmaels. Nyumba zetu zimejaa kina Ishmaeli. And when I say home. Na nikisema nyumbani. I'm not talking of your family. Sisemi familia yenu. I'm talking of your spiritual residence. Nasema pahali pako pa kiroho. It is full of fake testimony. Kumejaa shuhuda za fake. Are you here? Na nisikia. Some of the things we say God did, you know and I know and God knows that God did do it. Mambo mengine tunasema Mungu alinitendea hivi, wewe unajua, Mungu anajua ndani kabisa hakutenda. You calculated. Ulijipanga tu ukapiga hesabu.
hesabu zako. Tell your neighbor, I know he's not talking about you. Najua si mimi anatio anazungumzia. Yeah, he's talking about the ones who didn't come to the meeting. Anazungumzia wale hawakuja mkutano. Not us. Amen. Sio sisi. It's the other guys, all right? Ni hao jamaa wengine huko. What do you do when you fake the move of God? Unapojifanya kwamba Mungu ametembea, if you put a full stop to your faith. Huwa unakomesha imani yako. Because quietly on the inside you start dying. Kwa maana ndani yako unaanza kufa pole pole. Your faith becomes an academic exercise. Imani yako inakuwa ni jambo la kiakili tu. For those of us who are in ministry. Wale ambao wako katika huduma. When ministry tests you. Wakati huduma imekujaribu sawa sawa. It is okay to take a pause. Ni sawa unatulia. But do not create an issue. Lakini usizae Ishmaeli. Do not create an Ishmael. Usizae Ishmaeli. Because Ishmael, maana Ishmaeli, have enough of your DNA. Yeye amechukua mbegu yako to succeed. Ya kwenda mbali. And he has enough of Sarah's DNA. Na amechukua pia mbegu ya Sara to terrorize you. Ya kukutesa. Did you hear what I said? Umenisikia? The thing with Ishmael. Kila kilicho na Ishmaeli. Ishmael has enough DNA from you. Ishmaeli amechukua mbegu yako kama baba to succeed. Ya kuendelea mbali. But he also has enough DNA. Lakini amechukua pia mbegu from Sara ya kutosha ya Sara to terrorize you. Ya kukuhangaisha. Anytime you want to go beyond a certain level. Kila wakati unataka kupanda ngazi nyingine. Ishmael tells you, remember the arrangement we have. Ishmael anakuambia kumbuka mpango wetu. You remember our arrangement. Nakumbuka mipango yetu. If you go beyond there, I will blow the whistle. Ukipita hapa nitakulisha. One man of God said. Mtu mmoja Mungu akasema. Stop sin. Wacha kuona. Stop sin. Wacha dhambi. Before sin stops you. Kabla dhambi ikusimamishe. Umesikia? Stop sin. Komesha dhambi. Before sin stops you. Kabla dhambi ikukomeshe. Because sin can stop you. Kwa maana dhambi inaweza kukomesha. And you are still going to church. Na bado unaenda kanisani. Sin can stop you. Dhambi inaweza kukomesha. And you are still preaching. Bado unahubiri. Sin can stop you. Dhambi inaweza kukomesha. And you are still giving your money. Bado unatoa pesa zako. Sin can stop you. Dhambi inaweza kukomesha. And you still look okay. Na bado unaonekana sawa. There are many people who have been stopped. Kuna watu wengi wamekomeshwa. Because they never stop sin. Kwa maana hawakukomesha. They thought it was a private matter. Walifikiri ni jambo la siri. And therefore the promises of God. Hiyo ahadi za Mungu. They look like good English literature. Inakaa ni maneno mazuri ya kutia moyo. They look like encouragement to me. Ni kama maneno ya kutia moyo tu. They are not encouragement. Sio maneno ya kutia moyo. The word of God and the one who spoke it. Neno la Mungu na aliyelisema. Understanding of our word. See that ni marafiki walikuletea maneno ya kukutia moyo hapana. When did you hear God for yourself? Yeah. The last time. Mara ya mwisho ukamsikia Mungu wewe mwenyewe ni lini? I'm telling you when the word of God hits your spirit. Nakwambia neno la Mungu likigonga nafsi yako. You become one who looks like he has smoked a joint. Unakaa kama umetoka joint.
just understand what I'm saying. Because you were born, born again already. I am talking to the ones who are not born again at one time. Until they have had two or three bottles. Then everyone must listen to them. And then, I have something to say. Even if they have nothing to say, they will address anybody and everybody. Because they are high. When the one who God hits your spirit, when the things you see are impossible, you will be too sensible for the promise. Did you hear what I said? Some people are too sensible for the promise. Kuna watu wengine wanafikiria inawezekana kweli ama ya ahadi ya Mungu. God says, I am the Lord that healeth thee. Biblia inasema kwamba mimi ni Mungu wa kuponyaye. When you are too sensible about parasitam, do you think you will ask God to heal you when you are sensitive to parasitamol with him? I am not fighting parasitam. I am a physician by training. And if you don't have faith, please get a good doctor. Otherwise, you will die and we will bury you and see you on the other side. Ukose imani na ukose daktari mzuri utakufa tukuzika tukona upande mwingine. Is that okay? Uko sawa. So I am not asking you not to take medicine. Hapo sisemi tusinywe dawa. I am simply telling you. Lakini nakwambia that before you get there, kabla ufikie hapo, why don't you hear a word from God? Kwa nini usisikie neno? Why don't you let the dunamis word of God settle in your spirit? Kwa nini usikubali hiyo neno? Every time you hear the word of God, it releases faith. Unaposikia neno la Mungu, every time you hear the word of God, it creates faith. Ukisikia neno la Mungu linazaa. That is why Peter writes and says, to your faith. Ndio maana Petro anasema kwa imani yenu. That is the foundation. How who on your singing? You cannot become a partaker of the divine nature. Hawezi kuwa mshirika wa tabia ya kiungu without faith. Bila imani. It is impossible. Haiwezekani. He says without faith. Nasema bila imani. It is impossible to please God. Haiwezi kumpendeza Mungu. Because he who comes to him, kwa maana ajaye kwa Mungu, must believe that he is. Lazima kwanza aamini kwamba he is a rewarder. Ya kwamba yeye ana peana zawadi. Not an observer. Si mtazamaji. He is not an observer of those who diligently seek him. Si Mungu ambaye anatazama tu wanaomtafuta kwa bidii. He is not a commentator. Si mtazamaji ambaye those who diligently seek him. Ati anaangalia wale ambao wanasema kwa bidii. He is a rewarder. Anasema anawazawadia. Those who diligently seek him. Wanaotia bidii kutafuta. If you seek God, ukimwona Mungu, he will reward you. Mungu ukimtafuta, that is what he says in his word. Ndivyo anasema katika neno lake. But you must seek him in faith. Lakini lazima umtafute kwa imani. Friends, beginning today, marafiki kwanzia leo, this dead work which we call church activity must end. Hii tabia ya kutembea isiyo na uhai ni mambo na kanisa tu iishe. The writer of Hebrews writes and says, mwandishi wa Ibrania anasema, that we shall go to more critical doctrines. Ya kwamba tutaingia katika mafunzo ya ndani zaidi. Beyond the basic things. Tutapita mambo ya msingi. Including repentance from dead works. Kuhusu mambo ya kutubu, mambo ya ama kazi zilizokufa. Repentance from dead works. Toba ya mambo yaliyokufa. You must get to a point. Lazima ufikie kiwango. Where you are not engaging. Ambapo haushiriki. In things just because they are ritual. Ati kwa sababu ni mambo ya kawaida ya mazoea. You must get time to pull back. Lazima upate nafasi ya kutoka. You must get time to drop back. Lazima upate.
na ukubali kwamba ushirika wako na Mungu ujengwe katika imani. You need to have tomorrow morning. Kesho asubuhi. As you go into the house of God. Unapoingia katika nyumba ya Mungu. There must be a reason why you go. Lazima kuna sababu unaenda kwa nini? Kwa nini? David said. Daudi akasema. I was glad when they said that to me. Nilifurahi waliponiambia. Let us go into the house of God. Twende katika nyumba ya Bwana. He was not psychotic. Si kwamba alikuwa amechangamka tu akili. The reason he was. Alikuwa na sababu. Do you have a reason why you are glad? Je, una sababu ya furaha yako? Wanapokuambia twende kwa nyumba ya Mungu kesho. By this point, kwa ahadi hizi, we participate. Tunashiriki in the divine nature. Katika tabia ya uungu. What does Peter write? Petro anaandika nini? Peter writes of things. Anaandika kusema, to faith. Kwa imani yenu, add virtue. Ongezeni ama tieni wema. I cannot finish on faith. Siwezi kumalizia kwa sababu mambo ya tu. Hapo twende namba 2. To faith add virtue. Katika imani yenu tieni na wema. Romans chapter 8 verse 29. Warumi 8:29. What does it say? Biblia inasemaje? Basically tells us. Inatuambia kimsingi. That God has predestined. Ya kwamba Mungu alipanga awafanye to the image of Christ. Kwamba tukafananishwe na mfano wa Kristo. To become like Jesus. Tuwe kama Kristo. One of the things that makes the promises work for you. Jambo moja linalofanya ahadi zitende kazi kwa ajili yako. Is when your character starts looking like the Christ. Ni wakati tabia zako zinaanza kufanana na za Kristo. Are you hearing me, church? Unanisikia kanisa? When your conduct. Wakati mwenendo wako. When your decisions. Wakati maamuzi yako. I'm not talking about your anointing. Sisemi upako wako. I'm not talking about your reputation. Sisemi ati unavyojulikana. When your character. Wakati tabia yako. Approximates. Inakaribiana. The character of Jesus. Na tabia ya Kristo. There are promises that become activated. Kuna ahadi zinazo waso. Even without you seeking them to be activated. Hata wewe pia kuziomba kutaka zitimie. There is a certain place. Kuna kanuni inayowekwa kazini. That the enemy cannot stop. Ya kwamba adui hawezi kusimamisha. Certain types of lives. Maisha ama maisha fulani. Sanctify life. Maisha yaliyotakaswa. Compassionate life. Maisha yaliyojawa na rehema. Faithfulness. Maisha yaliyojawa uaminifu. Humility. Unyenyekevu. There are things that when you integrate them into your life. Kuna mambo ukiyaweka yawe kati ya maisha yako. You escape the corruption of the world you live. Unakwepa uovu katika dunia unayoishi. Did you hear what I said? Umenisikia? You escape certain limitations. Unakombolewa kutokana na kufinyiliwa fulani. Number 3. Jambo la 3. Knowledge. Anasema muongeze pia hekima ama maarifa. Say to your virtue add knowledge. Anasema katika wema wenu ongezeni maarifa. When you add things. Wakati unaongeza mambo. By the way, addition is in two dimensions. Kwa kuadulisha, kuongeza ni kwa njia mbili. Addition can be vertical. Unaweza kuongeza kwenda juu. And addition is also horizontal. Ama unaweza kuongeza kwenda upande. Did you hear what I say? Umenipata. When you have faith. Unapokuwa na imani. You must not be satisfied with having faith. Haufai kutosheka kuwa na imani tu. You need to ask God for more faith. Lazima uulize Mungu kwa imani zaidi. And seek to be a man or woman walking in great faith. Utafute kuwa mtu anayetembea katika imani kubwa. That is incremental in nature. Imani inayoongezeka kila wakati. If you have grace. Kama una neema. You need more grace. Unahitaji neema zaidi. Because grace is incremental in level. Kwa maana neema huongezeka kwa viwango. There are certain things. Kuna mambo fulani. That do not respond to you. Ambayo hayatajibu kwa kwa. Not because you don't know scripture. Si kwamba hujui maandiko. But because the grace you are carrying. Lakini maana neema unayobeba. Is not at the pain grade of the challenge you are dealing with. Haijatoshea kiwango cha changamoto unazokumbana nazo. Hallelujah. There are levels of grace. Kuna viwango vya neema. And when you are a man or woman who is wise. Na wakati ambapo wewe ni mtu mume ama mke mwenye hekima. And you sense graces that are greater than you. Na unahisi kwamba kuna neema kubwa kuliko ulio nayo. Even if you are called to the same office. Hata kama umeitwa katika ofisi sawa. Have a way to connect with that grace. Tafuta njia ya kuunganika na neema hiyo. I said have a way to respect that grace. Tafuta njia ya kuheshimu neema hiyo. Have a way to thank God for that grace. Tafuta njia ya kushukuru Mungu kwa neema hiyo. Anything you despise you lose. Unachopuuza huwezi kupata. Anything you honor you gain. Unachoheshimu unapata. The way to access things is
through the answering of honor. Njia ya kupata vitu ni kupitia kuviheshimu. So there are ways that you increase what you already have. Kwa kuna njia ya kuongezea ulicho nacho tayari. But you can also add by expanding your territory. Lakini unaweza kuongeza kwa kupanua hema zako. You can be a man who is strictly walking in prayer. Unaweza kuwa unatembea katika maombi vizuri. But your level of wisdom is limited. Lakini kiwango chako cha hekima kimepungua. The Bible says wisdom is profitable to thy life. Biblia inasema kwamba maarifa yanafaa. Prayer is one key. Maombi ni ufunguo mmoja. It opens many doors. Yanafungua milango mingi. But there are doors that only wisdom will open. Lakini kuna milango ambayo itafunguliwa tu kwa hekima. There are doors that only favor will open. Kuna milango mingine itafunguliwa kwa kibali. There are doors that giving will open. Kuna milango itafunguliwa kwa kutoa. And there are other doors that hard work is what opens it. Na kuna milango mingine inahitaji bidii tu pekee. For example, if you're studying a master's degree. Kwa mfano kama unasomea degree ya pili ya master. You cannot keep giving heavy offerings and hope you will pass your final exam. Hawezi kuendelea tunatoa sadaka nzito nzito ndio upite mtihani wa mwisho. That exam comes by much study. Huo mtihani unapigwa kwa discipline. Kwa bidii. So you must say amen and go to the library. Naweza kusema amen na wewe. I say you must say amen and go to the library. Lakini useme amen na wende kusoma. You must say amen and go to the library. Seme amen na wende kwa maktaba. Let me bring it closer home. Wacha nilete karibu na chumba. Some of us are praying for spouses. Wengine wanaomba mchumba. Sometimes you must say amen and go to the salon. Lazima useme amen na wende kwa salon. Let me say that. I don't know what I say. Amen. Useme amen na wende. Oh, yeah. Oh. Let's move along. What are you doing? Some of you may think I'm leaving the anointing. Are you hearing me? Are you hearing me? Are you hearing me? You must understand that God has ordained things to work together. If you have one leg, that has huge muscles. Ambao una misuli mikubwa. And the other leg is very weak. Na mguu mwingine ni mdhaifu. You cannot run a marathon by the reason of having one strong leg. Hawezi kukimbia marathon ati maana una mguu mmoja wenye misuli yenye nguvu. They must be balanced. Lazima miguu iwe sawa. You need to be balanced. Mami jirani yako lazima upangalie. Many of us are not ready to be a destiny. Wengi watu hawaendi katika hati. Because they are imbalanced. Maana wameegemea upande mmoja. They are completely imbalanced. Huduma yako na mambo yako yatabaki madogo. You must grow until you can accommodate other people. Lazima ukomae hadi kuweza kushiriki na wengine. Are you here? Unanisikia? Some of our business are not supposed to be where they are now. Biashara nyingine tulizo nazo hazifai kuwa mahali zilipo. But you're trying to do everything. Lakini wewe unajaribu kufanya kila kitu. And you think it's about you. Na unafikiri ni inakuhusu wewe peke yako. Even your business is not just about you. Mwambie jirani yako hata biashara yako haikuhusu wewe peke yako. It is about the kingdom. Inahusu ufalme. We need you to succeed. Tunahitaji ufanikiwe. We need to break the lie of the enemy. Tunahitaji kuvunja uongo wa shetani. Christians are poor. Ati kwamba Wakristo ni maskini. We need to break that lie. Lazima tufunje uongo. We need to break that lie. Lazima tufunje uongo. We need to break that lie. Lazima tufunje uongo. We need to break that lie. Lazima tufunje uongo. And let me tell you. Wacha niambie. When you have money, unapopata pesa, because people have given it to you, kwa sababu watu wamekupea pesa, it is very different. Ni tofauti from when you have money. Kama una pesa, because you have earned it, kwa maana umezifanyia kazi. Hallelujah. Oh, I don't know whether you're listening. Sijui kama umesikia.
Because the first time, kwa maana mfano wa kwanza only affects your bank account. Unaongezea tu hazina yako kwenye benki. This second time. Lakini jambo la pili affects your identity. Inakutambulisha wewe ni nani. Affects your confidence. Inaongeza ujasiri. You reach a place. Unafika mahali. When you say you can take what I have. Unasema unaweza kuchukua nilicho nacho. Reproduce it again. Na ninaweza kuzalisha tena. That is the same thing with anointing. Hivyo ndio ilivyo na upako. When the anointing on your life. Sio na upako ni nini? It's not just a reason of someone laying a hand on you. Kwamba mtu amekuwekea. It is because you develop that discipline. Lakini kwamba ulijenga hiyo. It's because you show that strength. Kwamba ulitafuta. It is because you serve men of God. Kwamba ulitumikia. It is because you wait on assignment. Kwamba ulienda kwa kazi. It is because you are faithful over time. Kwamba ulikuwa mwaminifu kwa Mungu. That anointing is different. Huo upako ni tofauti. You cannot carry that anointing arrogantly. Hauwezi kubeba huo. You cannot carry that anointing fearfully. Hauwezi and it is that boldness that makes you claim the promises ambao nakufanya basi udai ahadi zako. I remember with clarity, nakumbuka kwa wazi, the first week I got born again, wiki ya kwanza baada ya kuokoka. So I got born again on November 21st, November 21 ndio niliokoka, 1993 at 11:24 a.m. Na mmoja kusamia 94 saa 5 24 dakika asubuhi. I remember the spot. Nakumbuka pahali penyewe. Right now there are seats. Sasa hivi kuna viti. There was a booth there. Kulikuwa na madhabahu pale. 3 days later. Siku tatu baadaye. Some counselor told me. Mshauri mmoja akaniambia, if you ask God, ukiuliza Mungu, he will hear your prayer. Atakusikia maombi yako. And with the faith of a new believer. Na kwa imani ya mtu ameokoka. Out of church. Nikaamka nikatoka hapo kanisa. Clearly that was not where the turtles where I was going needed to stop. Hapo si kwenye stage ya matatu ambazo nilihitaji. And I stopped and said, nikasimama nikasema, Father, Baba, your counselor told me. Mshauri wako ameniambia. Does that sound crazy? Sio nakawa wazimu. Your counselor told me. Mshauri wako wewe Mungu ameniambia. And if I pray you will answer. Ati nikiomba utajibu. I need a matatu to Magongo. Nahitaji matatu ya kunipeleka Magongo. As I was praying a matatu to Magongo came and stopped. Nilipokuwa nikiomba matatu ya Magongo ikakuja ikasimama. Unaenda? Kanuliza, "Where you going?" Wapi? Wapi? Sit Magongo. Magongo. I jumped in. Nikaruka ndani. I have never been the same again. Sijawahi kuwa bila bila tena. Yeye nakaka wengine kama jambo rahisi. It's because you have despised all the small things God has done. Ni kwa maana umedharau yale mambo madogo ambayo Mungu amekutendea. That is why you understand it now. Ndio maana umekoma sasa. The children of Israel were instructed. Wana wa Israeli wakaagizwa kila mwaka during the feast. Katika sherehe ya Pasaka. Ya Pasaka. As you eat unleavened bread. Unapokula mkate usiotiwa chachu. Na mboga za kale, children of what the Lord did for you. Kumbusheni wana wenu Mungu aliyowafanya you out of it. Aliyewakomboa kutoka Misri with a strong and mighty hand. Kwa mkono wenye nguvu, he destroyed the armies of Pharaoh. Akaharibu majeshi ya Farao. And brought you into a land which is now your own. Na akawaleta katika nchi ambayo sasa ni yenu. Na kila mwaka, every Jewish family, kila jamii ya Wayahudi, during the Passover, ikimcherekea Pasaka, the Moses experience. Wanakumbushana so it is alive in their mind. Kwa hivyo inabaki katika akili zao. I remind myself of small miracles. Najikumbusha mimi miujiza. I remind myself of big miracles. Na ninajiandaa kwa miujiza mikubwa. I remind myself of dramatic miracles. Najikumbusha miujiza. I remind myself of breakthrough miracles. Najikumbusha miujiza. I make sure that I continuously remember. Lakini najikumbusha that I have a miracle watching God. Anza kutafuta hizo nakala. Look for those notebooks. Anza kutafuta hizo nakala. Where God said, ambapo Mungu alisema, I am sending you to the nation. Ninakutuma kwa mataifa. And you have not made it out of Nairobi. Na hujatoka Nairobi hata. Are you
work with you. Lakini anafaa kutenda kazi nawe. So to your faith. Kwa hivyo kwa imani yako alifuata. Ongeza wema. He cannot send you to the nation. Hawezi kukutuma kwa mataifa. When you are a pastor. Kama wewe ni mtu ambaye ameasi. When you are notorious. Wakati ambao hata hautii. When you are a difficult individual. Wewe ni mtu mgumu sana. When you are a terrible character. Wewe ni tabia yako ni ya kushtua. He has to leave you where you are. Lazima atakuacha pale ulipo. That's why he says to your faith add virtue. Ndio maana anasema kwa imani yako ongeza wema. And to your virtue add glory. Na kwa wema wako ongeza maarifa. The Bible says. Zile nasema Isaiah 33 verse 6. Isaiah 33 mstari wa 6. Wisdom and knowledge shall be the stability of your time. Ya kwamba hekima na maarifa zitathibitisha. Wisdom and knowledge shall be the stability of your time. Hekima na maarifa zitathibitisha nafasi zako mahali zako. You don't know if you don't have knowledge. Kama huna hekima about the area that you believe in God. Kujua sehemu ambayo unaamini Mungu kupata. That will limit. Basi hiyo itakuzuia. That will limit you greatly. Hiyo itakupunguzia nafasi yako zaidi. Remember, kumbuka, according to Ephesians. Kulingana na Waefeso. God has an inheritance not just for us. Mungu ana urithi. But he has an inheritance in us. Sio kwamba kwetu lakini pia ndani yetu. Number 4. Jambo la 4. Proverbs chapter 25 verse 28. Mithali 25:28. Self control. Kiasi. The Bible says to your faith. Bila nasema kwa imani yenu add virtue. Ongezeni wema. To your virtue. Kwa wema wenu add knowledge. Ongezeni maarifa. To your knowledge. Na kwa maarifa yenu add self control. Ongezeni kiasi. What does the Bible say? Biblia inasemaje? This scripture in Proverbs 25 verse 28. Maandiko haya katika Mithali 25 mstari wa 28. A man who has no self control. Kama kuna mtu ambaye hana kiasi. It's like a city without wall. Ni kama mji usio na kuta za kulinda. It is like a city without wall. Ni kama mji usio na kuta za ulinzi. It has no parameters. Hauna boundaries. Hauna mipaka. It has no benchmark. Hauna hali za kurejelea. It has no standards which are set. Haina viwango vilivyowekwa. It is like a state of having spiritual HIV. Ni kama kuwa na upungufu wa kinga ya kiroho. Did you hear what I said? Umesikia vile nimesema? Lack of self-control. Kukosa kiasi is like spiritual HIV. Ni kama ukimwi wa kiroho. It is like your immunity has been wiped out. Ni kama kinga yako ya mwili imeondolewa. When you start the day with joy. Ukianza siku kwa furaha. All you need is one thing to happen and you are blessed with joy. Unahitaji kitu kimoja kifanyike. Kisirani kimeingia. You get easily offended. Unakasirika haraka. You start quoting what God has said. Unaanza kusema yale Mungu ametaja. The first time you see evidence which is contrary. Ukiona mambo ni kinyume. You change what you are saying. Unabadilisha kusemi. Your speech is not consistent. Maneno yako hayaendani. Your declarations are not consistent. Unatamka hili na lile. Because you are easily moved by what you see. Kwa maana kinachoonekana. You are easily affected by the evidence of the enemy. Unapazwa na mambo ambayo shetani. You are affected by resistance. Unapazwa na mambo ambayo yanaonekana. When you get out of your house. Ukitoka kunja nyumba yako. Say I am blessed. Unasema nimebarikiwa. Someone says the economy is very bad. Mtu anasema uchumi ni mbaya. You say hii Kenya yetu hata sijui tunaenda wapi. Oh, hata sijui tunaenda wapi. You open your mouth like someone who did not know scripture. Unafungua mdomo kama mtu ambaye hakujua maandiko hata. Because you want to sound normal. Maana unataka kusikika kama wa kawaida. Trying to be normal is killing us. Kujaribu kuwa kawaida kunatuua. You cannot declare scripture. Hawezi kutamka maandiko alafu unanena kama kawaida tu. Self control. Kiasi. Will allow you to align with God. Itakusaidia kuunganika na Mungu. Across changing seasons. Na katika hali zinazobadilika. Seasons look contrary. Kama hali ni kinyume. When things look contrary. Wakati mambo ni kinyume. When they were about to crucify Jesus. Walipokuwa karibu kumsulubisha Yesu. He never changed his mind. Yesu hakubadilika. Among who he was. Jinsi alivyokuwa. He remained with his declaration. Alibaki na tangazo lake. That God was his father. Ya kwamba Mungu ni baba. Up to his very last breath. Hadi mara ya kupumua mwisho. Up to his very last breath. Hadi kupumua mwisho. He said, Father, to you I commend my spirit. Alisema kwamba Baba kwako naitoa roho yangu. Amen. Self control. Kiasi.
believers who lack self-control cannot appropriate the promises of God. Hawawezi kupokea ahadi. And if you can't get the promises of God, huwezi kupata ahadi za Mungu, you cannot be a partaker in the divine nature. Hawezi kuwa mshirika katika tabia ya Mungu. Are you hearing me, church? Unanisikia kanisa? There is a connection to that. Kuna mambo yanayounganika na hayo. Hallelujah. Hallelujah. Let's go on. Tuendelee. Number 5. Jambo la 5. Patience. Subira. This is to your knowledge add patience. Sema kwamba kwa hekima yenu ama kwa kiasi chenu ongezeni subira. To your knowledge add patience. Kwa maarifa yenu ongezeni kiasi. Another translation says add perseverance. Nyingine ni kwamba ongezeni uvumilivu. Patience is a critical element. Uvumilivu ni jambo la muhimu. Where we are going. Ambapo tunaelekea. Where you are going. Pahali unapoelekea. For you to enter the fullness of God. Ili kuweza kuingia utimilifu wa Mungu. To enter the fullness of his plan for you. Kuingia katika utimilifu wa mpango wake. To enter the fullness of his anointing for you. Kuingia katika utimilifu wa upako aliokupangia. To enter the fullness of his purposes for you. Kuingia katika utimilifu wa kusudi za Mungu. You must not be a man or woman. Haufai kuwa mume ama mke. Who is in an unnecessary rush. Ambaye ana haraka ambazo hazina maana. Because God will bring seasons. Kwa maana Mungu ataleta majira. Let me tell you friends. Wacha niwaambie wapendwa. Most people quit. Wengi kuachilia. When it is a season of testing. Wakati ambapo ni wakati wa kujaribu. Many people change their vision. Wengi hubadilisha maono. When it is a season of testing. Wakati wa kujaribiwa. You can be tested by a wilderness. Unaweza kujaribiwa na jangwa. Where you look around, ambapo ukiangalia kando na kando, and there is no relief. Hakuna uponyaji. There is no help. Hakuna msaada. There is no escape. Hakuna njia ya kutokea. Sometimes, wakati mwingine, you can be tested by hardship. Unaweza kujaribiwa kwa magumu. Paul writes to Timothy, Paul anamwambia Timotheo, tell him, endure hardship. Vumilia magumu. Endure hardship. Vumilia magumu. Endure hardship. Vumilia magumu. Endure hardship. Vumilia magumu. Like a good soldier. Kama askari mzuri. Endure hardship. Vumilia magumu. We are in a day. Sisi tuko nyakati. Where because we have been taught to fail. Kwa maana tumepungukwa na imani. We have no patience for hardship. Hatuna uvumilivu magumu yanapokuja. We think that patience. Tunafikiri uvumilivu is a sign of lack of faith. Ni hali ya kukosa imani. It is not. Sivyo. It is not. Sivyo. By patience they appropriated the promises. That's what the Bible says in the book of Hebrews. Katika kitabu cha Ibrania unasema kwa uvumilivu walipokea ahadi. Some hardships are created by you. Magumu mengine unayatengeneza mwenyewe. Because you are human. Kwa sababu wewe ni binadamu. Because you are immature. Kwa sababu hujakoma. Because you are not yet grown up. Kwa sababu hujakuwa mtu mzima. Because you are still a tribalist. Kwa sababu bado uko chini pale mnaanza anza tu. Are you still there? Uko. Or have you checked out? Amen. Can we talk like members of the family? Tuzungumze kama watu wa jamii moja. Sometimes the devil is in Timbuktu bothering somebody else. Wakati mwingine shetani yuko kule Nigeria Timbuktu anasumbua mtu huko. It was nothing to do with the devil. Hata haikuhusiana na shetani. And you need to know. Na wewe unafaa kujua. That that doesn't make you a terrible person. Ya kwamba haikufanyi mtu mbaya. It makes you human. Inakufanya tu wewe. It is an opportunity for you to grow. Ni nafasi yako ya kukua. Not every hardship is a reason for binding and loosing. Sio kila shida ikitokea ni kufunga na kufungua. Some hardship is supposed to make you go and talk to people who you are ignoring. Magumu mengine yanafaa kupeleka uzungumze na watu ambao umepuuzilia. Some of you are suffering because you have decided I will not talk to so and so. Who do they think they are? Wengine tunaumia kwa sababu tumesema sitaongea na fulani kwani anafikiria ni nani? God is also waiting to see what will happen. Mungu pia anangoja aone itafanyika nini. Who do you think is more patient? Unafikiri nani anasubiri? Are you hearing me? Unanisikia? Sometimes our pride and ego. Wakati mwingine kiburi chetu makes us suffer terribly. Inatufanya tuumie sana. We suffer like wicked men. Tunaumia kama wenye dhambi. Because we are not humble. Kwa sababu hatuna unyenyekevu. Because we are not polite. Kwa maana hatuna upole. Because we don't know how to talk to certain people. Kwa maana hatujui kuzungumza na watu fulani. The kingly anointing. Upako wa kifalme. Is different from the priestly anointing. Ni tofauti na upako wa kikuhani. I was trying not to get into this today. Nilikuwa najizuia nisiingie hapo leo. Listen.
Nisikize. When you flow under the priestly anointing, unapotembea katika upako wa kikuhani, there is a level of disorder that you can escape. Kuna kiwango ambacho unaweza kuchanganya mambo na usipatikane. Because the language in the priestly anointing, kwa maana lugha katika upako wa kikuhani, is God also talks to me. Who do you think you are? Ni Mungu kama anizungumza nami, basi wewe ni nani? That is the language of people who are brought up strictly under the priestly anointing. Hiyo ni lugha ya watu ambao walilelewa chini ya upako wa kikuhani. The kingly anointing understands the importance of order. Upako wa kifalme unaelewa haja ya utaratibu. And the kingly anointing will not allow disorder. Now, whether you are religious or not. Na upako wa kifalme hautakubali ukosefu wa utaratibu, uwe wa kidini ama wa kiroho ama sio. And we have children. Na tuna watoto. Who call their parents devils. Ambao wanaita baba zao mashetani. Because they have an anointing. Baba, maana wana upako. Because they have a ministry. Ati kwa sababu wana huduma. Because they have disagreed. Ati kwa sababu wamekosana na mzazi. They think that they are anointed. Wanafikiri maana wana upako. It's a sufficient reason to be dishonored. Hiyo ni sababu ya kudharau mzazi. Yeah. Are you hearing? Unanisikia? There are destinies which are locked in the blessing of your parent. Kuna hatima ambazo zimefunganishwa na baraka ya wazazi wako. And until you learn. Na hadi ujue. That you need to locate them and bless them. Ya kwamba lazima wapate wazazi wako na wabariki. You put a ceiling on how far you can go. Unajizuia jinsi unavyoweza kupaa juu. I am not saying that you follow their belief. Sisemi kwamba ufuatane na imani za wazazi. You can follow someone even when you disagree with them. Unaweza kumheshimu mtu hata msipokubaliana. Are you hearing? Unanisikia? So sometimes God will wait until you either finish your journey in frustration or you wise enough. Wakati mwingine Mungu atangoja aidha umalize kazi yako ama safari yako kwa kukosa kufurahia ama ujanjaruke. There are some hardships which will not go by prayer and fasting. Kuna magumu mengine hautashinda kwa kuomba na kufunga. Can I help you? Nikusaidie. Oh, I believe in prayer and fasting. Oh, naamini kuomba na kufunga. But if you have caused it out of disorder. Lakini kama umedharau mtu ukajiletea taabu. If you have caused it out of disorder. Kama umeleta taabu kwa kukosa mpangilio wa mambo. If your contract at work says. Kama kandarasi ya kazini nasema. You are an administrative assistant. Wamba wewe ni msaidizi wa msimamizi. And they will pay you 30 or 50,000 for that work. Wanakulipa 30,000-50,000 kwa hiyo kazi. Then you decide that at noon and at 3 p.m. and at 10 p.m. you close your laptop and you pray loudly in tongues. Alafu saa nne wakati wa kazi unasema. Because you are possessing the office. Ati maana unapokula matakapo yake mbele kama usani. Shut up. Wewe funga hiyo. Najua sehemu ya kesha hiyo imetosha. In this country we don't need to be taught about kesha. Hapa Kenya hatuhitaji kufunzwa kuhusu kesha automatically. Hiyo ni kawaida, ni sawa inatokea. How can we be keshering like this? Lakini tutaendeleaje kukesha namna hii? And we are still the same way year in year out. Bado mwaka unakuja unaenda tuko vile vile. We must ask ourselves some questions. Sema tujiulize maswali fulani. Can I hear an amen? Is it amen? Can I hear an amen? Is it amen? Some trouble. Shida zingine is due to failure. Ni kukosa tu kufanya kazi. Every human being will go through failure. Kila mwanadamu atashindwa kwa hali moja au nyingine. A question of when. Ni swali la lini. A question of when. Ni swali la lini utashindwa wewe. Even when we don't tell you about our failures. Hata wakati ambapo hatuwaambii kwamba tumeshindwa na mambo fulani. Everybody will go through failure. Kila mmoja atashindwa na mambo hapa na pale. Whoever is dealing with one, relax. Kama wewe unang'ana na moja, tulia. Everyone has their ship. Kila mmoja ana wakati wake, ship inakuja. Everyone has their ship. Kila mmoja ana ship yake wakati wake. Learn to be humble. Jifunze kuwa mnyenyekevu. Sometimes you need patience because of strain. Wakati mwingine unahitaji uvumilie unapopitishwa katika mafunzo.
There are seasons God will train you. Kuna nyakati nyingine Mungu atakupeleka shule. Na haki zako hazitakuwa zinatajwa pale. You can learn this. Hadi ujifunze nidhamu. He will suspend your right. Haki zitawekwa kando. Until you mature. Hadi ukomae. If you are too concerned about your right. Kama unauliza haki yako haki yako. There are certain levels of maturity you will never have. Kuna viwango vya ukomavu hautapata. When you serve under a man of God. Ukitumika chini ya mtu wa Mungu. Because everyone will have to serve under somebody one. Kwa maana kila mmoja kwa wakati mmoja atatumika chini ya mwingine. You have to be ready to be misunderstood. Lazima ukubali kutoeleweka. You have to be ready. Lazima ujiandae. To be misunderstood. Uwe tayari kutoeleweka. And keep a good attitude. Na kuweka nia nzuri. Yes, amen. Did you hear what I said? Umesikia vile nimesema? Some of you are murmuring even now. Wengine wanalalamika hata sasa. Pastor hanielewi. Huyo pastor hanielewangi. You are signing away your destiny. Unatuma mpango wako umeweka mbali. Mdomo wako unafukuza. They don't understand my gift. That's why I'm not in the worship team. Huyo pastor hajaniweka kwa worship team maana haelewi kipawa changu. Where did the Bible tell you men need to understand your gift? Biblia ilikuambia wapi ati watu wanapaswa kuelewa kipawa changu? Let me honest. Tuelezane ukweli. Is there anywhere the Bible tells you men will understand your gift? Je, Biblia inasema kuna mahali ambapo watu wanafaa kuelewa kipawa chako? Did they give you the gift? Je, ndio wao walikupea kipawa? Did they call you? Ndio watu walikuita? Do they know where you're coming from? Je, wanajua ulikotoka? It should be a surprise if they understand your gift. Inafaa kuwa ni jambo la mshtuko kwa watu wa kwanza. Attitude people don't understand your gift. Kwa nini unakasirika watu wasipoelewa na kipawa? God will promise and prepare you. Wakati roho ya mfalme wakati mfalme amekukasirikia, do not leave your post. Usiache nafasi yako. Do not leave your post. Usiache nafasi yako. Some of us have left ministry. Wengine wameacha huduma because your boss got an attitude. Kwa sababu boss alifanya. Some of us have left job. Wengine wameacha kazi because your boss got an attitude. Kwa sababu boss alikasirika. Some of us have left relationship. Wengine wameacha relationship because the boss got an attitude. Kwa sababu nisema box. Yes, I said the box. Katika relationship boss pia na I will not get into that. Sasa sitaingia huko. I will not get into that. Sitaingia huko. Are you here? Unanisikia? How many times have you put your hand on your waist and say, who do they think they are? I am a child of God. I walk in faith. Okay, see where you have ever speaking. Ni mara ngapi umejishika hivyo with your confessions? I don't know. You walked out of that job. A good job opened the door. Mungu akafungulia mlango wa kazi, ukafungua mlango. You open the door in, you open the door out, and now we are praying for provision. Unafunguliwa mlango kuingia, unajifungulia, unatoka, na unaomba Mungu akujalie. Friends, rafiki, you cannot appropriate your destiny when you are temperamental. Hauwezi kupata hatima yako kama ni mtu wa hasira. When you are a man or woman who blows their fuse. Kama ni mtu unachoma fuse haraka. Rahisi tu. Are you here? Unanisikia? You need to be so cool until they wonder what is wrong with you. Unafaa ukatulia kwa Mungu. Are you here? Hallelujah. They give you bad news. Wanakupia habari mbaya. Did you hear what we say? Ulisikia vile kulisema? Yeah, I heard what you said. Ah, nilisikia vile ulisema. Nilisikia. And I said, okay. Haiko sawa. Because I know in him. Kwa maana najua ndani yake. Who I have been. Hapai nimemwamini. And I am persuaded. Na nimethibitisha. That he is able. Kwamba anaweza. To keep that which I have committed. Wewe kile nilicho. Against that day. Against that day. Against that day. Against that day. I don't care about the evidence. Kwa hivyo sijali ushahidi. If I am going to choose whose report. Kama nitachagua report ya. Whose report will you be? Report ya. Become a man or woman who is as cool as a cucumber. Lazima uwe mume ama mke. Sometimes you have to learn to even face. Wakati mwingine hata unajifunza tu kujipimia mwenyewe. Kingdom ethics
karibu lakini kila wakati unakimbilia matatu na ile nyingine. If you trip on the floor, ukijikwa uanguke with all the might. Na upako wote ndani yako. You are carrying Jesus in you, now you are lying in the mat. Umebeba Yesu ndani yako umeanguka kwa matope. This looks like a very simple thing. Unakaa jambo la rahisi. But let me tell you. Lakini niwaambie, some of the trouble we go through, tabu zingine tunazopitia, is just because of disorder. Ni kwa sababu hakuna simple disorder. Ni ukosefu wa mpangilio. And we think that more prayer will cancel the disorder. Na tunafikiri kwamba tukiomba sana kukosa mpangilio kutasawazishwa. Your destiny cannot be secured. Hatima yako haiwezi kupatikana. Are you failing to add vision? Ukikosa kuongeza subira katika imani yako. Failing to add knowledge. Ukikosa kuongeza maarifa. Failing to add wisdom to your faith. Na kuongeza hekima katika. Failing to add virtue to your faith. Ukikosa kuongeza wema katika imani yako. Are you here? Unanisikia? Men and women. What can I want to do? I remember 4 years ago I was doing some ministry in Pasta. 5 years, sorry. And my boss was a brother called Chris. Prince was not just his name, he was actually a Prince. He was the son of an ex-president. Alikuwa mtoto wa rais wa zamani. Na nikamwangalia nikahisi kutemewa. Mtu wa Mungu mwenye macho ya kuona ni vizuri ajirudishe kabla akemewa. Mtu ambaye anangoja mambo yanaharibika mpaka asemewe neno la kukemewa amekosa kuona. Biblia nasema mwenye macho ya kuona na aone, mwenye masikio ya kusikia asikie. Mimi nilimtazama huyo mtu na kila wakati akitokezea alikuwa na suti kamili. Hapo anakaa katika nyumba kubwa kwa sababu haikuwa nchi yake, lakini nilimtembelea katika chumba kidogo. Siku nilipoingia alinikaribisha kwa njia ya kidiplomasia sana. Na sharubati, niko na keki pia hapa. Hiyo si kama lakini alivyojileta kwangu nilikujua kwamba nilikuwa rafu kwa watu wa Mungu. Handling them very lightly. Ninawachukulia kimchezo. I don't give them option. Siwapei chaguo. I think that they must work with what I put before them. Nafikiria watakunywa ama kula nitakachowapea. I discovered I was not disciplined. Nikagundua nilikosa adabu. So I selected water. Kwa hivyo nikachagua maji. Before he sat down, he nilikuwa mtu mwenye mahali ya preacher for more than 10 years. Nilikuwa mhubiri zaidi ya miaka. I was not conducting myself with the level of elegance. Lakini
grew. Nikakua. I changed. Nikabadilika. Every now and then I try to walk without feeling in my house. Wakati mwingine najaribu kujikumbusha hivyo. I think the ghetto man in me is a little too much. Tabia tabia ya mtaani. Your business is pressure. Wewe unajifunza nini? What are you learning? Unajifunza nini? My earliest days in ministry. Miaka ama siku zangu za kwanza kwanza. As I go for conference. Nilipokwenda katika kongamano. I hear what the preacher is doing. Nasikiza kila mhubiri anasema. But I watch how they conduct themselves. Lakini zaidi niliangalia alivyojichukua. I watch how they handle. Ningetazama tabia na mienendo yao. I remember those years. Nakumbuka miaka hiyo. Reinhard Bonke. Wakati wa Reinhard Bonke. Coming in. Akija. Mombasa Crusade. Kule Crusade ya Mombasa. And I saw the man larger than life. Na nikaona mtu mkubwa zaidi ya uhai wenyewe. Smiling and saying hi to people. Akitabasamu na kusalimia watu. Big German grin. Kwa tabasamu na Kijerumani. I say Jesus is Lord. Anasema Yesu ni Bwana. And I discovered. Na nikagundua. You can be anointed without looking serious. Unaweza kuwa na upako mwingi bila kuonyesha kazi. Nikashuka. Some of you still have it. Wengine hawajapanda. Up to now. Come closer to your destiny. Some of your destiny helpers come and see you, they go to pray again. What do we mean about when they put the idea of the God? God, did I hear you correctly? I think I have not prayed enough. See, come on in your way, I have thought that every man who is anointed looks. Needs to look like he's angry with something. Nafikiri ati mtu ambaye amepakwa mafuta na kwao kaka amekasirikia kitu. Can I tell you another one of church? Wacha nikwambie nyingine. When I began, wakati nilipoanza, I thought that when you're anointed, nilifikiri unapopakwa mafuta, you need to act like something is smelling bad in the room. Ni kama unakuwa bila ni kama kuna kitu kibaya, hamna kibaya. I thought that was what you wanted to act like. Nilifikiri hiyo ni sehemu ya kazi. Does the anointing smell bad? As a new believer, you ask all kinds of things. Come on, my amigo. Hallelujah! Glory! I discovered that was their own limitation. Nikakumbuka kwamba hiyo ilikuwa watu kujipimia tu. That was their limitation. Watu walikuwa wamekosa kuelewa. That was not in scripture. Haikuwa katika maandiko. That was not in scripture. Haikuwa kwenye Biblia. And because of that, na kwa hiyo, some of us can't sustain relationships. Wengine wetu hatuwezi kudumisha mahusiano. We are trying to go into our destiny, but we have blocked the people we need to relate to. Tunajaribu kwenda katika hatima yetu, lakini tunazuia wale ambao tunafaa kutembea nao. Tell your neighbor, be patient. Ambia jirani yako, kuwa na subira. You are still in school. Bado uko shuleni. Tell the other neighbor, you have not arrived. Mwambie jirani hujafika yule mwingine. So calm down, okay? Tulia, tulia. You are taking yourself way too serious. Waacha kujichukulia serious hivyo. Hey. Are you listening to me? Unanisikia? I said some of us. Wengine wetu nimesema. We take ourselves too serious. Tunajiweka serious sana. So that even when we see you making a mistake, we can't correct you. Hata tunapokuona ukikosea una sura ya kazi tunaogopa tunakuacha. Because your attitude, when we correct you, we start an argument. Kwa sababu tukikurekebisha ni kelele sasa. We have the answer. Tunajawabu, but we can't tell you. Tuko na jibu lakini tunaogopa kukuambia. Because how do you go to your pastor and try to impress them that you are there? Kwa sababu utaendaje kwa mchungaji anapokuanza kumwonyesha kwamba wewe unaomba sana? Which wisdom tells you that? Hekima gani ambayo inakufunza hivyo? Let me leave that classroom. Acha niache hiyo hapa. Hallelujah. Hallelujah. Hebrews chapter 12 verse 1. Kwa Hebrewia sura ya 12 mstari wa kwanza. Bible says run with patience. Biblia inasema kwamba kimbieni kwa uvumilivu. Run with patience. Kimbieni kwa uvumilivu. Says lay aside weights. Nasema kwamba tuweke kando kila uzito. And sins. Na dhambi. Some things are weights. Kuna mambo mengine ni uzito tumebeba. Ignorance is a weight. Ujinga ni uzito.
A hot temper is a weight. Roho ya kukasirika ni uzito. Pride is a weight. Kiburi ni uzito. Some of the weights become sins. Uzito mwingine unakuwa dhambi. But some of them are not sins, but they will slow you down terribly. Lakini uzito mwingine sio dhambi, lakini utapunguza mwendo wako. Things you could have done in 1 year. Vitu ungefanya mwaka mmoja. You will do in 5 years. Unafanya miaka mitano. Because you will not let go of certain weights. Kwa sababu umebeba uzito fulani. Tribalism is a weight. Ukabila ni uzito. I said tribalism is a weight. Nimesema ukabila ni uzito. Racism is a weight. Hata kujali hata mbali ni uzito. Racism. Utaifa kukusanya taifa moja. Because some of us. Kwa sababu wengine wetu. Have reversed racism. Sisi tuna utaifa wa kinyume. We hate the Arabs. Tunamchukia Waarabu. We hate the Europeans. Tunachukia wazungu. We hate the Somalis. Tunachukia Wasomali. We hate anybody who doesn't look like us. Tunachukia asiyefanana na sisi. We hate the Chinese. Tunachukia wa Chinese. How can God send you to China if you already hate the Chinese? Mungu atakutumaje Uchina kama unawachukia wa China? How? Vipi? How? Vipi? Some of you are born in Murang'a and your mission field is in the field of Kano. Wengine tulizaliwa kule Murang'a na huduma yako inafaa kufanyika Kano. And until you leave Murang'a your ministry will be a fellowship. Na kama hautatoka Murang'a huduma yako ikapanuke huko utabaki kikundi cha wachache. Fellowship to Lord. Hey, hey. Are you hearing me? Unanisikia? Tribalism can be a weight. Ukabila unaweza kuwa uzito. I landed in Geneva. Nilifika kule Geneva. Just about some time. Kama mwezi uliopita hivi. I was saying, God, tell me why you have sent me here. Nilikuwa naambia Mungu, nieleze kwa nini umenituma huku. And I wanted to pay attention to my kingly assignment. Nilikuwa nataka kuwa makini kwa wito wangu wa kifalme huku. As I scout the land. Nikijaribu kuchunguza nchi. Something happened. Jambo likafanyika. One brother who I had raised 20 years ago. Ndugu mmoja ambaye nilikuwa nimemlea miaka 20 hiyo. He was a very senior fellow in Geneva, hat that I was in town. Ambaye ni mtu mkubwa kule Geneva akasikia kwamba nimefika. He called a fellowship of Kenyan believers. Akaita ushirika wa wale ambao wameokoka kutoka Kenya. Informed me that I was preaching. Na akanijulisha kwamba unakuja kuhubiri hapa. Hawakuniuliza. They informed me. Walinipea report that I was the preacher. Jua kwamba wewe ndio mhubiri. And then they went ahead and said they meant to their own information. Alafu wakasema amen kwa ujumbe ambao umeleta. I have the privilege. Nilikuwa na fursa. To say you are my son in the faith. Kukatana nimwambia wewe ulikuwa mtoto wangu. You don't respect me. Wewe unafaa kuniheshimu. How can you speak like this? Unaweza kuniamrisha hivi namna gani? But I observed. Lakini nikaangalia. I said, what are you doing, God? Mungu unafanya nini? I said, okay. Nasema sawa. I went home. Kaenda nyumbani. 1 week later. Juma moja baadaye. I walked into that fellowship. Nikaingia katika ushirika huo. 4 of the people that I need for what God has called me in Geneva were in that meeting. Watu wanne ambao. 4 of them. Watu wanne ambao nawahitaji kwa kusudi ambalo Mungu alinituma kule walikuwa katika mkutano huo. I got up and ministered. Nikamuka nikahudumu. The Holy Ghost fell. Roho Mtakatifu akashuka. In the middle of which we Geneva. Katikati kule Geneva. In my first appearance. Kuonekana kwangu kwa kwanza. I was appointed part of the committee to design the strategy for what we need to do. Nikachaguliwa kuwa mmoja ambao watatengeneza mpangilio wa yale tutakayofanya. I wish for something. Hii ni siki. When I go back. Nikirudi. I'm meeting one of the CEOs of the bank. Kutana na mmoja wa wasimamizi wa benki moja. One month only. Mwezi mmoja tu. I am meeting him face. Sijakaa sana tunakutana uso na kwa uso. Kwa sababu mtoto wangu alitumiwa kuniamrisha katika nchi ya ugeni. Think of how you would have been. Hebu fikiri wewe ungeamrishwa na mtoto wako hivyo ungefanya nini? Please look straight forward, you don't want anyone to know. Wewe angalia tu mtu asione vile ukifikiria. Number 6. Nambari 6. Godly. Uungu. Godly. Uungu.
Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 8. I will move faster. Taenda mbio sasa. Bible says. Biblia inasema. Godliness is profitable. Uungu unafaa. For all things. Ama unafaidi kwa mambo yote. All things. Kwa mambo yote. 1 Timothy chapter 3 verse 16. Timotheo wa kwanza 3 mstari wa 16. Bible talks about the mystery of God. Biblia inataja kuhusu siri ya uungu. That God was manifested in the flesh. Kwamba Mungu alidhihirishwa katika mwili. Justified in the spirit. Akahesabiwa haki katika roho. There is something that manifests God in the flesh when you become a believer. Kuna kitu ambacho kinadhihirisha Mungu katika mwili unapokuwa mtu wa kiungu. And godliness gives you boldness to approach him. Na uungu unakupea ujasiri wa kudai ahadi fulani. Jambo la saba. Brotherly kindness. Upendo wa udugu. Is to your godliness and brotherly. Nasema katika utawa wenu, ongezeni upendano wa ndugu. Expand. Kuwa panuka. Beyond being a man. Zaidi ya kuwa mtu wa imani. Being a woman of faith. Zaidi ya kuwa mwanamke wa imani. Become a woman of faith. Kuwa mwanamke wa wema. Become a man of knowledge. Kuwa mwanamume wa hekima. Become a man of self-control. Kuwa mtu wa kiasi. Become a woman of patience. Kuwa mtu wa subira. Become a brother of godliness. Kuwa ndugu aliyejaa utauwa. Become a man of brotherly kindness. Kuwa mtu ambaye amejawa na upendo wa ndugu. And number 8. Jambo la 8. Have love. Uwe na upendo. Have love. Kuwa na upendo. The Bible says in 1 John chapter 4. Biblia inasema Yohana wa kwanza sura ya 4. Verse 18. Mstari wa 18. The perfect love. Na kwamba upendo kamili. Drives out all fear. Unaondoa uoga wote. You know why God has given you promises. Najua ni kwa nini Mungu amekupa ahadi. Because he loves you. Kwamba anakupenda. There are things he has stored in you. Kuna mambo ambayo ameficha ndani yako. That will only manifest when you are in the right environment. Ambayo yatatokeza ukifika katika mazingira halisi. They are needed for your destiny. Yanahitajika kwa hatima yako. You must understand. Lazima uelewe. That unless you are close to this God. Ya kwamba hadi ukaribie huyu Mungu. There are things you will not know. Kuna mambo ambayo hutajua. You will not know that God is actually for you. Hautajua kwamba Mungu yuko upande wako. You may think you know. Unaweza kufikiri unajua. Until you are close to him. Hadi umkaribie Mungu. And you discover he is not unknown by your faith. Na ndio utatambua kwamba Mungu hajaghadhabishwa na imani yako. He is not excited. Mungu hachangamshwi. But he is not angry at your limitation. Lakini pia hajakasirishwa na kuzuriwa kwako. He is excited when you succeed. Anafurahia ukifanikiwa. And when you are going through a situation, he is looking for an opportunity to insert himself into your situation. Na unapopitia katika hali fulani, Mungu anatafuta fursa ya kuingia katika hali yako. When you are intimate with God. Unapokaribiana na Mungu, you will remember that he came down to meet man before there was sin. Utakumbuka kwamba alikuja hata kukutana na mwanadamu kabla dhambi iwe. And therefore he is a God who loves meeting men. Kwa hivyo ni Mungu anayependa kukutana na binadamu. You will discover that he came down to deliver man from sin. Utakumbuka kwamba alishuka kumkomboa mwanadamu kutokana na dhambi. You will also discover that he sent the spirit to keep man from sin. Na utagundua kwamba alimtuma roho kumweka mwanadamu mbali na dhambi. He has orchestrated this thing. Ametengeneza haya mambo yote so that you come to a place where you become a ripe candidate. Ili ufikie mahali ambapo wewe umehitimu for the promises. Kupokea ahadi za Mungu. Because even the outpouring of the spirit. Kwa maana hata kumwagwa kwa Roho Mtakatifu was a promise. Ilikuwa ahadi. Because it is supposed to bring us into partaking of the nature of God. Kwa maana inafaa kutuleta katika kiwango cha kupokea tabia ya uungu. After it all. Ninapomalizia. Listen to me. Nisikize marafiki. Heaven is pregnant with your destiny and your future. Biblia ama mbingu imejaa ama imebeba mimba ya siku zako zijazo na hatima yako. It is loaded with things for you. Mbingu imejawa na vitu kwa ajili yako. The limitation has never been of God. Kuzuiliwa hakujakuwa na Mungu.
the limitation has always been on our part. Kuzuiliwa kumekuwa upande wetu. God never stops you from going to your destiny. Mungu hakuzuii kupita katika hatima yako. And the devil is powerless if you allow God. Na you have a free hand in your life. Ukikubalia Mungu atawale maisha yako, shetani hana nguvu. Let me share with you something as we close. Wacha ni shiriki nani kitu kabla tufunge. How quickly you reach your destiny. Inategemea haraka gani ambao utafika katika hatima yako. Is a function of your capacity to handle God. Jinsi utakapofika kwa haraka kwenye hatima yako inategemea jinsi ambavyo unamchukulia Mungu. It is a function of your capacity to handle God. Inategemea ni nafasi kiasi gani ulio nayo kumpokea Mungu. If you expand yourself, kama utajieneza, you expand your capacity. Utapanua nafasi yako. If you grow yourself, ukijikuza, you grow your capacity. Unakuza nafasi yako. You limit yourself. Ukijipimia, you limit your capacity. Unazuilia nafasi yako. You must take the initiative. Lazima uchukue fursa. To grow your capacity. Ujikuze na kupanua nafasi yako. By power, it is by nguvu. Neither is it by might. Si kwa uweza. It is by my spirit. Hii kwa roho wangu anasema Mungu. The things that you need to add to your faith. Mambo ambayo unafaa kuongezea kwa imani yako. The things that the Holy Spirit. Ni mambo ambayo Roho Mtakatifu anakusaidia. Unanisikia? Washington. Mabaji yote. Wacheza vyombo pia mjitayarishe. Hallelujah. Na kwanza niandae kufunga. Mungu iko karibu kuachilia vitu kwa ajili yako. Sema that by the promises of God. Na kwamba kwa ahadi za Mungu we become partakers of the divine nature. Tunafanya washirika wa tabia ya Mungu. We escape the limitation. Tunaponyoka hali ya kuzuiliwa. Of living like mere men. Kuishi kama watu wa kawaida. We are not called to live and die like mere men. Hatujaitwa kuishi na kufa kama watu wa kawaida. The enemy will try. Adui atajaribu. The enemy will attempt. Adui atadhubutu. But you must be able. Lakini lazima uweze. To be able to engage with God. Kushirikiana na Mungu. Just play softly on the keyboard. Chini chini tu wacheza vyombo. Play softly on the cheza pale kwenye kinanda pole pole tu. Listen to me, church. Naponisikiza kanisa. God is calling you. Mungu anawaita. There are things which you have made peace with. Kuna mambo ambayo umetulia nayo. There are things you have accepted. Kuna mambo ambayo umekubali. Which according to God they don't belong to you. Ambayo kulingana na Mungu si yako. There are things you have allowed. Kuna vitu umekubalia. And you think they are part of you. Na unafikiri ni sehemu yako. They are hindering your destiny. Vinazuia hatima yako. Just because they have been there for a long time. Hayati kwa sababu yamekuwa. Does not mean they are from God. Haimaanishi ni ya Mungu. It doesn't mean they have been sent from on high. Haimaanishi yametoka juu. There must reach a time. Lazima ufike wakati. And you say no. Some of us we have lost. Wengine wetu tumepoteza. The wonder of believing God. Ile ajabu ya kumwamini Mungu. The childlike faith that we had. Ile imani ya kitoto tulikuwa nayo. And therefore now we want programs instead of directions. Sasa tunataka mipangilio badala ya kuambia what God is saying. Hatutaki kusikia kile Mungu anasema. We want to hear what the committee is saying. Unataka kusikiza kamati inasema nini? I know it looks safe. Najua inakaa ni salama. But God never spoke to a committee. Lakini Mungu hakusema God never anointed a committee. Mungu hakupaka mafuta kwa committee. A committee is good for execution. Kamati ni nzuri ya utendaji.
mwelekeo. You must hear God again. Lazima usikie Mungu tena. Your ears must be unstopped. Masikio yako yafunguliwe. Because we have been called. Kwa maana tumeitwa. To be like Jesus. Kuwa kama Yesu. The Bible says. Biblia inasema. As the Father sent me. Alivyonituma Baba. So send I you. Hivyo nawatuma. We have the ability. Tuna uwezo. We have the capacity. Tuna uwezo. To be like Jesus. Kuwa kama Yesu. I'm telling you. Nawaambia. This may sound boisterous. Mambo yanakaa kama ni mazungumzo. God is not a man that he should lie. Lakini Mungu si mwanadamu adanganye. Wherever you are this afternoon. Popote ulipo alasiri ya leo. There's an unction in the heart. Kuna msukumo katika moyo. There's an unction in the heart. Kuna msukumo ndani ya nyumba. There is an anointing in this house. Kuna upako ndani ya nyumba hii. But there is also a grace in this house. Lakini pia ndani ya nyumba hii kuna neema. The Lord wants to unstop. Ambayo Mungu anataka kufungua. Seasons that have come. Majira ambayo yamekwama. Into a plateau. Ambayo yamekuja katika hali yako. Ministries that have hit a wall. Huduma zimegonga mwamba. Lives that have hit a wall. Maisha yamegonga ukuta. God wants to loose you. Mungu anataka kufungua. God wants to break it loose. Mungu anataka kufungua gereza. I don't know who you are. Sijui wewe ni nani. But if you know that you are the one I'm talking about. Lakini kama unajua unajitambua ni wewe. Take a step and come up. Tafadhali njoo. Worship team sing something softly. Waimbaji kwa pole pole tu mimeni. I am not going to repeat it many times, friends. Sitarudia mara nyingi. There is some stagnation and delay that you know. Kuna watu ambao wanatambua kukwama na kucheleweshwa. There is some stagnation and delay that you know. Kuna kukwama na kucheleweshwa unajua. You are the one I am talking about. Wewe ndio nazungumza kukuhusu. Friends, listen to me. Marafiki nisikizeni. I am very specific on this. Mimi nina uhakika hapa. You know that there is a delay that is going on. Unajua kwamba kuna kucheleweshwa unapitia. You need to be here. Unafaa kuwa hapa tayari. If you know what I will close and move on. Kama if you know my loss. Kama utaji kama utaji. I am not looking for votes. Mimi if you don't want to come please remain. Kama remain stagnated. Kama utaji kuja baki. It is not God you are doing a favor. Hautendei Mungu kibali. So please. Kwa hivyo tafadhali. You need to have the wisdom. Ni heri upate hekima. Because God is zealous for your victory. Ni kwamba Mungu anatamani kwa kitu passionate for your victory.
while she has liberty, the things that concern her be loosed. For thy command are comforted. By the prophetic, I command a conversion in the name of the Holy Spirit, in the name of the Father. Master Sato Brihilde Elisa, Master Takaya Pindele Prehita, Father.